Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hali ya mahabusu na magereza, nakumbuka alishaitolea maelekezo Waziri Mkuu, nadhani katika hotuba yangu ya mwaka mpya, nadhani sana. Nikasema tuangalie hali ya magereza yetu na hali ya mahabusu, lakini nilizitaka taasisi pia zile ambazo zinapeleka watu huko kuangalia kesi zisizo misingi, zisizo ushahidi zifutwe ili watu watolewe. Na katika hili nadhani hii kazi imeanza kufanywa, kwa sababu nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani, angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha, endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabe babe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo wa madawa kulevya hapa? Muangalie hilo. Au wauza unga mliowapeleka huko, kama tayari hamna ushahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up. Wanafanya nini? Muwe makini na hilo. Mapungufu katika mifumo ya kielektroniki. Hili nalo nililisemea. Nililisemea wakati naapisha makatibu wakuu mara ya mwanzo. La kwanza nililosema ni kuangalia mifumo. Nakumbuka nikalisema na tena la kuangalia mifumo. Matumaini yangu ni kwamba baada ya kusema kazi imefanywa, kwa sababu hii ripoti ni ya mwaka mmoja nyuma, tuna mwaka mzima hapa, ni matumaini yangu kwamba kazi imefanywa. Kama haikufanywa, wale wote wanaosimamia mifumo serikalini. Na inashangaza kwa nini mpaka leo kuna mifumo inafanana, kuna mifumo inafanya kazi hiyo hiyo, lakini mifumo ina mushroom kama maduka. Labda huyu kafungua duka na mimi nafungua duka, huyu kafanya mfumo na mimi nafanya wa kwangu. Kila mfumo, kila taasisi, kila department ina mifumo yake. Nilishangaa niliposoma ndani ya Wizara ya Afya kuna mifumo karibu sijui 6 au 7 hii, ambapo kila level ya afya kuna mfumo wake. Vituo vya afya vya chini mfumo wake, wilaya mfumo wake, kata mfumo wake, hospitali za rufaa mfumo wake, mikoa mfumo wake. Tunakwenda wapi? Lengo ni kukusanya taarifa zote za afya zije kwenye mfumo mmoja huku juu, kwa ajili ya kufanyiwa tathmini, lakini na kufanyiwa uchambuzi, ili tujue hali ya afya nchini ikoje, magonjwa gani yanatusumbua, dawa gani inatumika sana, mkoa gani una magonjwa gani. Hilo ndio lengo. Sasa ikiwa kila mifumo, kila ngazi ina mfumo wake, mifumo haisomani, lini tutafika hapa tunapokwenda? Lakini watu wa hii government mpo na mnaangalia tu mashirika, wizara, taasisi zinakuja na mifumo, kila mmoja anatengeneza mfumo utakao mruhusu kufanya uchotaji, lakini tunaangalia tu. Tunaambiwa kuna taasisi inayosimamia mifumo ya serikali, lakini kuna mushrooming ya mifumo. Naomba ikasimamiwe. Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi, naomba mkaisimamie. La mifumo hili halijakaa vizuri. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.